Haya, tuangazie masuala ya COVID-19 hapa nchini mtazamaji. Kenya imenakili visa 404 vya watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 baada ya kupima sampuli 6309 katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya inasema visa hivyo vinaashiria kiwango cha maambukizi cha asilimia 6.4. Kutoka kwa visa hivyo, wagonjwa 390 ni raia wa humu nchini, ilhali wengine 14 ni raia wa kigeni. Wagonjwa 206 ni wanaume na 198 ni wanawake. Mdogo zaidi alikuwa mtoto mwenye umri wa miaka 6, ilhali mkongwe zaidi ana umri wa miaka 106. Hadi sasa Kenya imenakili jumla ya visa 249,174 vya watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 baada ya kupima sampuli 2,500,000. Katika muda huo wa masaa 24, wagonjwa 231 wameripotiwa kupona na kufanya idadi ya waliopona kutoka kwa ugonjwa huo kuwa 24,411. Mgonjwa mmoja ameripotiwa kufariki katika muda wa siku za Jumanne na Jumatano, na wengine wawili baada ya ukaguzi wa kumbukumbu za mwezi Septemba kwenye taasisi mbalimbali za afya humu nchini. Kimataifa, zaidi ya watu 232.9 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19, huku zaidi ya wagonjwa 4.76 wakifariki kutokana na ugonjwa huo, kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins.